Na kama wasemao tu Waswahili kwamba mapenzi ni ya kiswibu, wawili ndio mapenzi, basi wapendwa wawili kutoka eneo la Kasino Molo katika kaunti ya Nakuru wamezikwa katika kaburi moja baada ya kufariki wiki moja. Agnes Omboy alifariki siku tano tu baada ya mumewe John Mwangi, kutokana na kile wanakijiji wanasema ni mshtuko wa kifo cha mumewe aliyempenda kwa dhati. Na kwa mujibu wa familia, Agnes alikuwa na wakati mgumu kubali kifo cha mumewe. Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo ya tanzia. Wakazi walijitokeza kwa wingi, sio tu kuomboleza na familia hii, bali pia kushuhudia mazishi ya wapendwa hawa. Vifo vyao viliwashangaza wenyeji mno. Mwenda zake John Mwangi aliaga dunia na mkewe Agnes Omboy akaanza kuongoza mipango ya mazishi ya mpendwa wake. Alianza kwa kutimiza agizo la kamati la mazishi ya kuchagua jeneza na mavazi yake na ya marehemu mumewe kwa ajili ya sherehe ya mwisho ya mumewe. Basi akachagua vazi la mume wake ambaye atavalishwa, na akachagua rake ambaye atavaa, na akachagua za watoto ambao wangevaa siku ya mazishi ya baba yao. Lakini nuksi zikabisha hodi siku mbili tu kabla ya Agnes kumzika mpwa wake John. Asubuhi ya tarehe 20 akienda kujisaidia, aliweza kuteguka kidogo na akaanguka akagongwa upande wa mbele, na wakati aligongwa na ukuta upande wa mbele pia akarudi nyuma akagongwa nyuma, na akawa na uchungu mwingi sana. Na baada ya kumpeleka hospitali, daktari waliona vile anamguzaguza, wakaona hapa mambo yameharibika. Na mke wa Ndegwa ambaye ni Wamboi akachagua nguo moja ambayo ilikuwa inakaa kama ya harusi. Ole wetu atu kujua ya kwamba vazi hilo pia lingegeuka kuwa ni vazi lake la mazishi pia. Bila shaka kamati ya mazishi haingeendelea na mipango ya kumzika John, kwa sababu Agnes pia alihitaji kupewa mkono wa buriani. Tuliambiwa na daktari kile kimeua huyu dada ni pressure ilipanda sana, na hata ikapasua mfupa moja, mshipa moja wa kichwa, ndio ilisababisha kifo cha huyo marehemu Wamboi. Huyo madam alikufa tu juu ya kuhuzunika juu ya bwana yake amekufa. Mapenzi iko kweli. Wenye nadhani tu mapenzi ni pesa, sio hivyo. Wenyeji wanasema Agnes alikuwa na wakati mgumu kukubali kuachwa na mumewe. Sikitisho ni kwamba wameenda pamoja na kuacha watoto wawili wachanga mayatima. Margaret Kimathi, NTV.